juzi nimetoka na ngambo, stima zimepotea. Waziri kama huyu afutwe asubuhi. Watu wanazembea kazini, wanaendelea. Rais anajitolea, anafanya kazi usiku na mchana. Rais wetu saa 12 ameamka, saa 6 za usiku hajalala, aking'ang'ana kutengeneza taifa hili. Lakini watu wengine wameonelea ni kana kwamba kuna mchezo pale, wanazembea, stima zinapotea hapa, generator tunaambiwa hiki, kesho ni hivi. Mimi ninataka niseme hapa ikieleweka mchana peupe, kama wamezembea kazi, Kenya hii yetu ina mao, ina wananchi milioni 50. Nobody should try to blackmail our president. Kama mtu afanyi kazi, inje.